ndio katibu mkuu, secretary general wa chama cha UDA. Na hii ndio msimamo wa chama chetu. Naibu wa rais, vile tulikuja hapa kutafuta kura kama UDA, tulikuja hapa tukaambia watu bottom up, bottom up. Tulikuja hapa tukasema kwamba mama mboga na mtu wa pikipiki ndio anaenda kuunda serikali yetu hii hapa. Lakini mimi juzi nimeshangaa naibu wa rais ati wamesema wanataka kutoa huyu Rigathi wapatie Kindiki, kwa sababu Kindiki ni profesa, ati huyu hajasoma bana. Sasa nyinyi mnataka profesa ama mnataka huyu? Sasa wamesema kama wewe uko na masters ama degree, wewe fata Kindiki, lakini kama wewe hujasoma, fata huyu Rigathi Gachagua. Sasa wangapi hawajasoma hapa? Wangapi wako na master's degree? Wafate Kindiki, si ndio? Na huyu Rigathi Gachagua ambaye mnadharau, mimi sitoki hapa kwa mlima. Mimi natoka kule Western Province, kule Ingo. Lakini sisi tunatambua huyu Rigathi Gachagua kwa sababu yeye anaongea lugha ya mwananchi wa chini. Huyu Rigathi Gachagua, tungependa kuambia wale watu ambao wanaleta impeachment motion ya Rigathi Gachagua kwamba mkitoa Rigathi Gachagua, sio Rigathi mnatoa, mnatoa mama mboga kwa serikali yenu, mnatoa mtu wa pikipiki kwa serikali yenu, na sisi hatutaruhusu. Nimeambia mheshimiwa William Ruto ambaye ni president wetu, president, tafadhali kumbuka ile shida Rigathi Gachagua alipitia. Huyu Rigathi alitolewa nguo na polisi mbele ya familia yake wakimdhulumu kwa sababu ya William Ruto. Tunakuomba tafadhali, hiyo impeachment motion, tunaomba Rais William Ruto, vile umetenga pesa ya barabara, pia tenga impeachment motion ya Rigathi Gachagua.